You cannot go and insult your president indirectly. Unambia president wako to keep your house in order. How can you do that? Experience is important. Kuna kitu inaitwa Official Secrets Act. You cannot go to TV and expose what happens that the president has told you something directly. It is wrong. It is completely wrong. So wale ambao wako na kibarua mnajua vile hiyo kibarua yenu vile mtatekeleza. But this country has one president, William Samoei Ruto. Na Rais Ruto anafanya kazi na baba Jacob Engineer Enigma Raila Amolo Odinga. Kama hiyo inakuudhi sana, ukinyongwa na waru, teremusha na supu. Eh, ukinyongwa na waru, teremusha na supu. So I want to assure the people of Nairobi that we are going to restore order in our city. We will now not listen to any ethnic mobilization around the issues we must do for Nairobi. Mwaka uliopita, wamama 52 waliuliwa Londiani wanauza kwa barabara. Walikanyangwa na gari, a truck lost control from Londiani. Ikapita na wamama 52. Hawezi kurudi. Maisha yao haitarudi. Watoto wadogo walikuwa na mama wao wapo, waliuliwa. Nairobi hakuna mtu atauza hapo kwa barabara, Haile Selassie, chini kwa barabara na tumejenga masoko na pesa ya wananchi ambapo watu wanaweza kufanyia kazi. That one I will not allow. It will not happen. It will not happen. I want to assure you. Wale ambao wamekuwa wanafanya vitu wakijua ati hii kifanywa nitaambiwa tusiguse sijui nini, please forget it. We will do things properly. Nairobi is a capital city, a global hub, the capital city of Kenya. It will look like the capital city of Kenya and it will be orderly. So mimi nawashukuru sana. Ninawapenda. Nairobi tunasema ninawalombo tofu.